Grande. Hi. Oh. Hi. Hi. Wow. Hey. Hi. Brother, brother. Goja. Goja, goja, goja. Come on, come. Habari yako. Yes. Unafanya kazi ya Sims? Kwa sababu hii mkono ni ya production. Oh, jeshi. Udia. Wewe ni military. Aha. Hii ni mapenzi ya kijeshi. Ukiamuka ujipate unaitwa Hasani. Utachaka. Congratulations. This is 17 years. Na mnacheka. Wui. Siku hizi wacheni wapi unajua nini mliigizana box ile ya lazima. Ni wewe nataka kuja. Siku hizi tuko na kazi tunateseka. LOL, SOG, nini tunatuma emoji. Sasa ujuagi ukimwambia baby twende au utanakutumia emoji. Sasa ujui kama amefurahia ama anakuchanganya. Most of us are confused. Very com- ladies you mmetuchanganya. 17 years in marriage. Kuna wengine by the third month. Unaanza kujiuliza na ni kweli? Huyu mtu wa NTSA niliikia box yake lini? Kwa sababu kwa relationship imekuwa ni kama ako na road block. Kila saa nakupuliza, hebu puliza. Uko na tabia nzuri. Kila saa. Congratulations, let me tell you. Hey, congratulations. KDM. Kuna kitu ningependa utu explainie. Kuna hii kitu mnafanya. Unajua hii ni kazi ya imani. Kazi ya KDF ni ya imani. Kesho mtaona wakimatch. Nipigie kitu ya matching. Tena. Ha! Ha! Yo hehe. Yo hebu tu explainie. Na hizi hizo. Please try to explain. Juu kuna shujaa ningependa tuone. Mniambie kama huyu si shujaa. Yes. Huyo! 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 Yes! Yes! Dani! Nayo! Dani! Nayo! Dani! Oi! Dani! Oi! Woo! Yes! Bwene! Like nothing ever happened! Like nothing ever happened! Oi! Na hiyo ndio roho tunahitaji. Wadogo, roho hiyo ndio tunahitaji. Roho ya nini? Kuangushwa kimaisha na kuamuka na kuendelea. Kuanguka kimaisha na kuamuka. Focus on the prize. Usijaribu ku... We need to celebrate that man. Woo! Woo! Ah. Evening class. Yo ilikuwa ogoroki. Tukubalia nene. Imepiti. In my book. On tension za ujinga. Unajua kale ka tension ka wakati umepanda matatu. Alafu manaba amekupita bahati mzuri neema ya Bwana amekupita. Mtu aliye kando yako analipa. Manaba anaenda mpaka mwisho, anarudi vizuri akipita, akihesabu mashiriki, hata anauliza watu ni nani sijapea cheji. Wewe uko hapo unaambia Bwana wangu, Bwana wangu. Shikilia mawazo ya huyu mtu. Yashike hadi tufike Kencom. Tafadhali Bwana. Wajua hii shilingi 100 sio kubwa lakini ni kubwa. Mara mingi umenichanganya kwa sadaka. Nafikiria natoa 50 napata nimetoa 500. Mzee niwaachie hata hata. So wakati unapitia hiyo shida. Huyu mwenye mmekaa na yeye. Mochene, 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 mochene. Mochene kimwasa kikitu kinamwasa. Kikitu kinamwasa ndani yake. Anashinda sana. Pesa ni yako. Ya matatu sio yake. Hata matatu wanaibaga. Hata wakikosa sio watasema walipea polisi. Wanaweza jitetea na mambo mengi. Kimochene, mochene, akiongei. Kina shida kimekuangalia hivi. Ni kama anataka kukuuzia Biblia. Haongei na wewe. Mosene, mosene, mosene. Na baile naonaga ni kama tuko na shida hata sisi. Ushaiona accident mbele yako, alafu unaanza kujiambia kwa roho yako. Hey, wacha tufike hapo nichungulie. Unachungulia, unachungulia. Alafu unaona hakuna mtu amegongwa. Unasikia uchungu. Hey, ulikuwa unataka nini? What did you want to see? Ulikuwa unataka uone shingo? Ndio upate mosene. Hata hapa niko shua. Siku ile watu walisikia oh, kisaga, wati oh, 200 people
have died. Kuna watu walikuwa wanajiuliza ni wapi, ni wapi, ni wapi. Wakasikia Mogadishu kwenda huko ni bali sana. Huko ni wapi. Habari ingekuwa hapa karibu. Ndio nini? Ni kama Mosene tunapela. Mosene, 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 Mosene. Kale Kamacho. Namuomba abiria mwingine. Na iwe funzo kwao. Ukiona nimeponea. Hamsini yangu imeponea. Usiwaswe. Usiwaswe. Kama matatu sio yako, haulipi manaba, ama dereva, hii pesa ni yangu, hata ukipeana hautakula ngo, watana nayo. Wow, Mungu ni mwema.